So, tunaendelea na also a broker can be retail broker or can be a wholesale broker. Tunaposema wholesale or retail brokers, tunaposema wholesale brokers, tuna maana gani? Anasema kwamba a retail broker, kuna neno retail maana yake rejareja, wholesale maana yake ya jumla. So, retail broker ni yule broker ambaye ana negotiate direct with consumers. Ni yule broker ambaye yeye anaonana moja kwa moja na wateja. Ndio anaitwa retail broker. Lakini huyu wholesale broker, they are negotiating direct with retailers, agents or brokers, but not direct with customer. Huyu ni broker ambaye yeye anaonana moja kwa moja na retail broker au agent, lakini haonani na wateja moja kwa moja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, wholesale broker ni yule broker mkubwa, wakati retail broker ni yule broker mdogo anafanya kazi kwa niaba ya wholesale broker. That is the difference. Concept nyingine inaitwa reinsurance broker solicit. Negotiate and sell reinsurance cession or contract and retrocession on behalf of ceding insurers seeking coverage with insurers. Anasema kwamba hawa wao wanafanya kazi ya kuuza mikataba ya bima and cessions, also known as contract and retrocessions, na wanauza mikataba ya bima kwa makampuni ya bima mengine. Kwa mfano, insurance company moja inataka ikakate mkataba wa bima kwenye insurance company nyingine, ndo inaitwa reinsurance broker. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anazikutanisha hizi kampuni za bima, kampuni na cover insurance companies na kampuni ya insurance inayotaka kuwa covered by another insurance company, ndo inaitwa reinsurance broker, ambaye anawakutanisha hawa makampuni. Kwa hiyo anaweka on behalf of a certain company seeking for reinsurance, that is reinsurance broker solicitor. So reinsurance broker, this is a person or a legal person, can be a legal person or a natural person, bringing together insurance company and a reinsurance company. Hiyo ndo maana rahisi ya reinsurance broker solicitor. And another part is the challenges faced by brokers. What are the challenges faced by brokers? One is market cycle that causes volatility of income. Kubadilika badilika kwa soko ambako kunaletezea au kunapelekea kubadilika kwa fedha, kwa income, not kwa fedha, kwa income, kwa kipato. Kwa kubadilika badilika kwa soko, mara market is hard, mara market is soft. Pale ambapo market inakuwa hard, that means the premium inakuwa kubwa kwenye market, na kwa kuwa premium ni kubwa, basi wateja wanakuwa ni wachache kwenye market, au wanakuwa wanabai zile compulsory insurance pekee, lakini vitu vingine wanakuwa wanunui. Lakini vile vile market inapokuwa soft, it's okay, insurance broker anakuwa anapata faida. Nyingine ni new regulations, kubadilika badilika kwa taratibu katika insurance market. Kwa utaratibu na kubadilisha badilisha, maybe na TIRA, hii inakuwa na effect fulani kwa insurance broker, kwa sababu wakati mwingine unakuta zile taratibu zilizowekwa zinakuwa ni ngumu, wakati mwingine zile taratibu zilizowekwa zinachukua muda kwa comply with, kuendana nazo. Lakini nyingine ni client and competition exacting pressure fee income, na nyingine ni expenses that have a habit of growing faster than revenue. Hii nayo vile vile ni challenge kwa broker. Nyingine ni competition from other sources. Yeah, of course, competition from other sources kama vile benki, internet only insurers, supermarket. Sa mtu baada ya kwenda kukata mikataba ya bima anakuta pesa zake anaenda kuhifadhi benki. Sasa huyu intermediaries au insurance broker atapata wapi kazi kama mtu hanunui mikataba ya bima, lakini yeye anaenda kuweka hela zake benki? Lakini kuna internet only users, insurers, unakuta kuna insurer yeye ambaye yeye hataki broker, anafanya kazi kwenye internet, anauza mikataba yake online. That means hapo katikati hakuhitaji intermediary, hakuhitaji mtu wa kuwakutanisha insurer na client, wanakutana wao wenyewe. Sasa broker anakosa kazi. That is the meaning of that challenge. Another thing is great risk retention by large clients. Pale inapotokea kwamba makampuni makubwa haya transfer risk to insurance company, yanaamua kuzitake
the risk. And I'm going to retain, and I'm going to assume they do risk assumptions. Kwa maana yake nini? Pale ambapo makampuni makubwa hayanunui mikataba ya bima, badala yake yana assume kwamba risk fulani anyway hata ikitokea ipo ndani ya uwezo wangu. Anyway, haitatokea. Hii inafanya broker kose kazi. That is a challenge. Sasa these challenges have led to the many changes in the broking world. This includes so challenges za hapo juu zimepelekea mabadiliko mbalimbali kwenye biashara ya brokers worldwide, na mabadiliko hayo yana include vitu vifuatavyo kama vile diversification into same related areas. Wameamua ku diversify kuingia kwenye biashara zao zinazoelekeana hiyo insurance broking, focus on margins, yeah, of course. Nyingine ni the development of technology that has helped brokers reduce costs and improve. Wameamua ku develop technology ambayo wao inawasaidia kupunguza cost ili kuimprove efficiency. Kwa hiyo wanachokifanya ndio maana wakuta wana hiyo smart policy inasaidia ku reduce cost za kuendesha broking business na kuongeza ufanisi katika biashara ya broking. Kitu kingine ambacho challenges zimepelekea, effect nyingine ya challenge ni the formation of brokers network or association, na ndio maana kuna TIBA, Tanzania Insurance Brokerage Association, kwa lengo kuu na hii ni moja wapo effect ya hiyo za hiyo problems ambazo zilikuwa na face broking business. Waliamua kupata umoja ambao utawasaidia wao have the same conduct of business, ambao wao utawasaidia ku place matatizo yao na vitu vinavyofanana na hivyo. Nyingine ni large broking firms offering broking services to small firms. Kwa hiyo kumetokea na mabroker wakubwa ambao hao wanasaidia zile brokers ndogo kufanya kazi. That is how the challenges as all the effects of the challenges of broking business in the world. Kwa hiyo hapo ndo ilikuwa mwisho wa topic yetu ya insurance intermediaries. So insurance intermediaries market, ambao humu ndani kuna mabroker, tumejifunza kuhusiana na agent, tumejifunza challenges za brokers, tumejifunza maana ya broker, meaning of agent, utofauti wa broker na agent ni upi, kwa mmoja na save on behalf of a client, moja na save on behalf of insurance company, na tofauti zao nyingine. Asante kwa kunisikiliza. You are welcome to www.kimboeta.com kwa kupata taarifa nyingi zaidi na kupata notes nyingi za bule na kufanya appointment na vitu vinavyofanana na hivyo. You are academic is our first priority. Thank you very much.